Baca Studio. Au kadari ako holo mzehe. Mwalimu wa manyengo hangu mio. Teacher. Yeye mihayo wa lakema. Kungu ya gyo mutapeli mamayo kungu ya gyo mutapeli. Bona,
kuibona kale haya keke bade hage tu kuibona ai shukrani ya funda ni mateke asante mayo wana jose iyo ni megeja agukule pilu welelo adela tu pole pole Basha Studio. Basha Studio, Basha Studio. Wapi mwalimu cheo? Agesha gahaji ya panda. Na wanake gawagesha gete. Thank you.
magari yako nono nono ndakagubonwa nanga kota kama teacher teacher walimu manyengo one love mbasha studio.